lakini jipeni moyo, wewe umeshinda ulimwengu ili sisi tupate kushinda. Tunatamani kuwa karibu na wewe, rafiki mpenzi, mtunza dhoruba, wewe unayetuthamini, unayetutunza na kutujali. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo umetupa. Umesema unamtafuta mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya akili njema ambayo Bwana umetupa ili tukutafute. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya wanawake. Asante kwa sababu katika viumbe vyote ulivyoviumba, ulipofika kwa mwanamke ukasema si vema mtu huyu awe peke yake. Asante kwa ajili ya ile thamani kubwa uliyoiwekeza ndani ya mwanamke kwa ajili ya heshima yako Kristo. Tunakuinua na kukutukuza. Jina lako liinuliwe kwa wanawake, jina lako litukuzwe, mfalme amani. Kwa ajili ya kusudi lako Bwana tunaomba ukajifunue na kujidhihirisha. Nitumie tu kama chombo chako kilichotengwa kwa kazi iliyo njema, na Baba tukauone wema wako na utukufu wako ukatufunike mahali hapa. Neno lako umesema ni taa na mwanga wa njia zetu, tunaomba ukatuangazie, na umesema ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tunaomba neno lako likapite, likakate, likaondoe chochote ambacho Baba ukitaki kukiona katikati yetu. Kwa utukufu wako Kristo tumeomba. Amen. Amen. Wanawake amen. Hallelujah. Hivyo vigelegele Mungu amenipa. Nakushukuru mwinjilisti, umoja wa wanawake, viongozi, Mungu awabariki sana. Kati ya nafasi ambazo wengi wamepata, basi na mimi nimepata nafasi ya kusimama hapa. Niwashukuru sana kwa kunipendezesha, na mimi napendeza. Amen. Mungu awabariki viongozi. Hallelujah. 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 Mungu awabariki sana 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 sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Wakati mwenyekiti anachangisha hapo, naona ananichungulia, nikasema ninalo jembe nimekuja nalo lishakamilisha. Nimekuja na jembe langu. Baba naomba usimame tu. Mjidai tu hicho cha kwako. Hallelujah. Ameshakamilisha mambo mwenyekiti, uwe na amani. Hallelujah. Hallelujah. Nimekuja na watoto wetu pia, tunaye festival wetu, tunaye na mtoto mwingine. Wasimame waliko, wasimame tu. Amen. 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 Usikaone kadogo nimesema festival, anamaliza chuo. Hallelujah. Amen. Tunamshukuru Mungu. Neno ambalo Mungu ametupa kwa ajili ya mahubiri ni Luka 22. Luka 22. Kile kitabu cha Luka 22. Luka 22. Mstari wa 40. Neno la Mungu linasema alipofika mahali pale, Luka 22 kuanzia mstari wa 40, anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni wakamtokea wakamtia nguvu, naye kwa vile alikuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Naomba kamata hiyo sentensi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Na kichwa kinasema, Mungu utuwezesha kushinda majaribu. Amen. Mungu anatuwezesha kushinda nini? Majaribu. Hatuna namna tunaweza kushinda majaribu nje ya Mungu. Hakuna namna utaweza kushinda au kuvuka mahali popote unapita nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kamata huo mstari, alipoondoka akawakuta wamelala. Nini kiliwapelekea kulala? Kwa sababu ya huzuni. Ni nini kimekupelekea ulale? Ni nini kimekuchelewesha? Ni nini kinakuchosha? Ni nini kimekutia katika hali ya huzuni? Wengine sio huzuni, ni uchungu, ni maumivu, ni mateso. Katika kukaa katika hali fulani umepelekea vitu vyote vimesizi, umelala. Nataka nikwambie mwanamke, nyanyuka. Simama, anza upya. Simama, jitie nguvu. Ulivyokaa hapo inatosha. Nawaambia Waisraeli
ungenielewa ungeongeza tena na kigeregere. Nimesema hivi, ukiona nyumba imesimama, ujue nyuma kuna nani? Wakati wa kuumba, Mungu aliumba vitu vyote akaviweka hapo. Akamletea wanyama, akaleta ndege akaweka hapo. Akamletea Adamu, akasema ngoja nione atavitaje. Adamu akavipa majina. Alipovipa majina ni sawa sawa na ndivyo vilivyoitwa, hakuwahi kubadilisha. Lakini alipofika akaona hapana, mbona hakuna anayefanana naye? Akasema si vema likasata. Wewe mwanamke si vema. Wewe sio sawa sawa. Akikosekana mwanamke kanisani sio sawa sawa. Akikosekana mwanamke kwenye familia sio sawa sawa. Akikosekana mwanamke kwenye taifa sio sawa sawa. Akikosekana mwanamke mahali popote sio sawa sawa. Wababa ni vichwa, wamepewa maono. Haya maono yatimie, lazima uwepo mwanamke anayeweza kuwatamia, anayeweza kusukuma, ya kwamba lazima kitokee. Baba ataomba, lakini Mungu atasema. Wako wapi wanawake wanaomboleza leo? Watakaoomba Tanzania iwe na amani, watakaoomba ushoga ubatilishwe, watakaoomba nchi yetu itulie. Haleluya. Sifikiri unaomba kwa sababu wewe ni mlembo. Jiulize wakati ule foleni iliyokuwepo nyuma, kwa nini Mungu akakupa huyo? Baba, unaelewa wakati uko kwenye machaguo palikuwepo wengi wazuri tu, kwa nini huyo? Ndipo utakapojua kwamba uogi kwa sababu tu amekuvutia sana. Ndipo utakapoelewa uogi kwa sababu ana umbo zuri. Unaona, kwa sababu ya si vema mtu huyu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi kwa ajili ya lile kusudi la Bwana alichokubebesha baba, alichobebesha mwanamke, anawaweka pamoja kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Bwana. Mungu alipoona kilichoko ndani ya Lydia, akasema si vema, nitamfanyia msaidizi. Akanipeleka kwa Wabena, akajua nikienda huko miungu ya Wabena ipigwe, miungu ya Wahehe ipigwe, miungu yote iliyo kwenye hizo kabila na kona wapangwa itakumutwa. Kwa nini? Kilichoko ndani ya huyu mtu na huyu hapa nikiwaweka pamoja, lazima Yesu atukuzwe. Haleluya. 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 Usije ukayaona hayo kwa ajili ya kusudi lake. Ulipokwisha kuingia, akaiondoa protector, akakuonyesha picha halisi ili uingie kazini. Haleluya. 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 Sikia mwanamke, wewe sio tu wembe, sio kisu, sio panga. Wewe ni silaha fulani hivi, ni mashine gani fulani hivi ambalo Bwana anasema wewe ni rungu langu na silaha yangu ya vita. Kwa wewe nitavunja. Simama mwanamke, anza tena. Ondoka kwenye hayo machozi, ondoka kwenye huo uchungu, ondoka kwenye hayo maumivu. Simama kwenye nafasi, anza kujitafuta, anza kujitafakari. Piga magoti, mwambie Bwana, nimesimama kwenye nafasi. Ulipouliza wako wapi wanawake, nimekuja leo tena kukwambia Baba, niko tayari, nitengeneze tena, nipeleke kwenye hilo kusudi. Haleluya. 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 Kutokana na vile Mungu amewekeza kwako mwanamke, hakuna namna utamudu pasipo maombi. Sikifika siku za kuomba, tunajihesabuni. Hayo maombi ni akina mama Maira, kina Philomena, ndio fellowship. Usikiliza, hapa hakuna fellowship, hakuna cha wamama, kuna cha nini. Mwanamke sikia, hakuna namna utasimama kama mwanamke bila maombi. Wewe ni mlinzi. Wanasema hebu tunashuhudia ule mstari, tunajitaga sisi ni jeshi. Naomba tukiri kama ulivyo bila kupunguza, kama ulivyo wanawake jeshi. Tuseme mstari kama ulivyo wanawake. Mjanielewa? Nasema hivi, tuseme Zaburi vizuri, wanawake wapelekao Injili. Wanawake wapelekao habari njema ndilo jeshi kubwa. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kila kitu lazima kuna kigezo. Usijiite jeshi kama una habari njema.
silaha yako ni kiwembe. Wakati wenye habari njema sisi ni rungu la Bwana. Ni silaha yake ya vita. Kwa sisi anavunja vunja. Ndio maana nikwambia mwanamke, usijitazame kigoigo. Naweza nikawa sina elimu. Naweza nikawa sina gorofa, sina nini. Lakini ile kwamba nimemjua Bwana. Anasema wajisifu kwa sababu wamemjua Bwana. Usijisifu kwa sababu ya mali wewe. Usijisifu kwa sababu ya nyumba ulionao. Jisifu kwa sababu naye amiri jeshi wa Bwana. Ndiye anayekulinda, ndiye anayekutetea, ndiye anayekuongoza. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Isaya 38. Isaya 38. Mstari wa 15 na 16 nasema, niseme nini? Yeye amenena nami, na yeye mwenyewe ametenda haya. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote, kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya maumivu ninayopitia. Mwanamke, sikia nikwambie kitu. Hata kama unapita wapi, hakuna atakayekuonea huruma. Hata kama umebeba nini, hakuna atakayekuhurumia. Maumivu unayoyapitia, hali unayopita nayo, nataka urudi kwa Bwana umwambie leo, kitu chochote kilichonipeleka nikaenda pole pole. Kuna mahali nilikuwa na speed ya kumtafuta Mungu, lakini tu kuna vitu tulitopita, ukakaa chini ukalala. Wanafunzi hawakulala kwa sababu walikuwa na usingizi, walilala kwa sababu ya huzuni. Na huzuni ililetwa na nini? Kile walichokisikia kwamba Yesu anawaacha. Sikia, Yesu alituacha akaenda kutuandalia makao, na akasema nimeushinda ulimwengu. Aliisha shinda akatupa nafasi. Sikia mwanamke, toka hapo ulipokwama, toka kwenye hali ya maumivu, toka kwenye huo uchungu, toka, anza kujitafuta upya. Anza, anasema nitakwenda pole pole. Kuna vitu vimeenda pole pole. Ulikuwa vizuri mwanamke mwenzangu, ulikuwa unaenda vizuri wewe, hata kwenye biashara ulikuwa vizuri, lakini ulipoanza kuwa na uchungu na huzuni na maumivu, ukajikuta umeganda huko hapa. Leo tunavua hayo mavazi, tunajikuta yote yaliyotuchelewesha, yanayotukwamisha, yanayotuzonga, tunatupa hayo mavazi, tunasimama kama majeshi ya Bwana kwa ajili ya kuitangaza injili. Haleluya. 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 Haleluya wanawake. Nini kinakufanya uwe na huzuni? Nini kimekufanya ulale? Nini kimepelekea ulale? Ni kitu gani? Kila mtu anajua ni wapi amelala. Ulivyo sivyo ulivyokuwa. Ni kwenye familia, ni biashara, ni watoto. Kuna hali fulani hivi watoto wanatupeleka. Wakisha tupeleka tunakaa hapo. Sisi tunakaa hapo. Mungu anatusaidia kushinda. Yeye anasema tunayaweza mambo yote katika yeye, si katika watu. Wanawake wenzangu, kuna namna ambavyo hapa inajulikana wanawake ni wadondoka mapepo. Wanawake ndio wakulialia tu. Mwingine tutamuona ananena kwa lugha hapa, anagaragara na machozi, tunafikiri nguvu za Mungu zimeshuka. Sijasema nguvu zinashuka, lakini kwa sababu ya mauchungu nakuta mtu analia, machozi yanachanganyika na makamasi. Sio kwa sababu nguvu zimeshuka, hana mavitu amejaza moyoni. Mwanamke, jikumute wewe, jikumute, ondoa hizo takataka, songa mbele. Haleluya. Unabaki hapo kwa ni shingapi kutoka? Yesu anasema tulinge naye, tutambe naye. Yesu tunaye, alishinda kifo na mauti. Tuna haki ya kulinga naye, tuna haki ya kutamba naye. Ni kweli watatamba na miungu yao, lakini sisi tunaye ambaye Dagoni alianguka mbele yake akavunjika vipande. Haijalishi hospitali wamesema ugonjwa huu hauponi. Usikae hapo mwanamke mwenzangu, nyanyuka, jitie nguvu kwa Bwana. Anasema anatakasa damu hata mbaya haitatakasika. Anasema anatuponya magonjwa yote. Haleluya. Haleluya. Anasema si vema, wewe ndio msaidizi, wewe ndiye mjenzi. Hata lini utatangatanga mabinti? Utatangatanga hata lini? Anasema hata lini utatangatanga binti mwenye kuasi? Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke analinda mwanaume. Sisi ni walinzi. Tunalinda. Utalinda na nini? Una silaha ya kiwembe. Utalindaje taifa? Utalindaje mali? Utalindaje watoto? Utalindaje kama wewe sio mwombaji? Utalindaje? Mwanamke, omba. Acha hayo mambo mengine. Tunaweza kukaa kwenye TikTok masaa, lakini hatuwezi
Niwaambia niangalie na mimi nikitoka nionekane. Haleluya. Lakini hivi shai kujiuliza, huo muda unaopoteza ungempa Bwana angalau hata dakika 10, nini kingetokea? Hatushindi kwa sababu sisi tuna mali, tunashinda kwa sababu tunaye anayetushindia. Haleluya. Usijivune kwa kitu kiwacho chochote kama uweze kuomba. Na hicho ambacho unasema akitajua basi nakaa pembeni, hakuna atakayekutoa hapo. Sio mtume, sio mwinjilisti, sio mchungaji wako, hayuko mpaka utakapoamua kurudi kusimama. Ndio maana Yesu aliwaambia, amka nenda mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kumbe tunaingia majaribuni kwa sababu hatuombi. Unanielewa? Lakini nasema hivi, tunaingia majaribuni kwa sababu ninaweza kuingia kwenye jaribu, Mungu akanifanyia mlango wa kutoka. Lakini ile kwamba nimezama, nimeshindwa kutoka kwenye jaribu, kilichosababisha nisitoke ni nini? Kutokuomba. Kukosa nini? Maombi. Ezra anasema inuka, maana shughuli inakuhusu nani? Na sisi tuko pamoja na wewe. Lakini siku hizi tunasema shughuli inamhusu nabii, inamhusu mtume, inamhusu mchungaji, inamhusu mwinjilisti, inamhusu mimi nitakachofanya nitampelekea sadaka. Sikiliza, Mungu aombe. Mungu afanye nini? Aombe. Ndio maana nasema utanijengea nyumba ya namna gani nipate kukaa, maana mkono wangu ndio umefanya hayo. Inuka wewe mwanamke, hata kama kuna kitu kimekufanya ulale, hicho kitu maumivu yake na uzito wake unakijua wewe, wala sio nabii wala sio mtume. Huyo ambaye wewe unasema nitampa sadaka aombe, yeye mwenyewe ana mavitu yake. Lazima unyanyuke, nenda kutaka maarifa. Takeni maarifa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hatuangamii kwa kukosa maombi. Ukishapata maarifa mwanamke, simama kwa sababu Bwana amewekeza vitu vya thamani na vikubwa na atakudai wewe. Wako wapi wanawake waombolezaji? Kwani unafikiri alikuwa wanawaona lakini wako TikTok? Anawaona wako Instagram, anawaona wako Facebook, anawaona wako kwenye Snap na bali. Anawaona, lakini kwenye lile kusudi hatuoni. Turudi wanawake wenzangu, turudi kwa Bwana. Jitafakari, tafuta utulivu wa ndani. Ni nini kimekupa uchungu? Ni nini kinakupa maumivu? Ni nini kimekupelekea ukalala usingizi? Anza tena, mwambie Baba, ninajua umeniamini. Ninajua kunipa mimi nafasi ya kuitwa mwanamke. Kuna mahali unataka nikuzalie matunda. Kuna namna ambavyo unataka kuona mabadiliko katikati ya maisha yangu. Mwambie Baba, nibadilishe. Mwambie Mungu, nitengeneze. Anasema angalia ni wapi ulikoanguka ukatubu. Anasema na usipotubu anakiondoa kinara. Kuna vitu vimeondolewa kwenye maisha yetu. Kwa nini? Tulibaki hapa kwenye kulala. Hatukutubu tukasema Baba tunarudi. Ninachotamani leo mwanamke, hebu tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana. Kuna mahali tumekaa kwa muda mrefu tumelala. Leo hii tunatamani Baba kuanza upya. Tunatamani kuona kanisa likikua. Maana si vema kanisa bila mwanamke, si vema. Pasipo maombi hapa si vema. Pasipo kuona wanawake wanajua hii miradi inaendaje. Mungu amewekeza vitu vikubwa kwa wanaume, lakini wanaume huwa wanajua mipango, wanajua tutafanya hiki, tutafanya hiki. Vitakwendaje? Ndio maana hakuna kamati sio na mwanamke. Walete wa baba wataweka hapo, hata wataturundikia pesa mpaka hapa, lakini watasema hebu tuitie ni mwanamke hata mmoja uko aje. Haleluya. Haleluya. Hao baba wana vitu vingi ambavyo Mungu amewapa. Hao wengine havitokezi kwa sababu gani? Wanawake hatuko wapi tukuwaombea? Tuko wapi kwenye kuombea? Na hakuna Mungu atasema na wewe katikati ya heka. Mungu anasema na sisi katika hali ya utulivu. Anatuambia kwenye Wathesalonike, anasema katika mambo yote jitahidini kutulia. Tulia mwanamke, Mungu aseme na wewe. Naomba tusimame. Sikuamisha. Leo hii mwambie Mungu, nisaidie. Ile tu kujiulize tu, kutabibika mpaka tunapewa nafasi. Leo ni siku maalum kwa ajili ya wanawake. Kama tu huku tunatambulika kwa kiwango hiki, mbinguni tunatambulikaje? Mungu anataka kuona nini kupitia wewe mwanamke? Watoto uliopewa, anasema uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu yako iko kwa watoto Mungu aliyokubariki nao. Sio ukafikiri Mungu atakuuliza kazi
kazi unayofanya, japo amekuweka hapo mzalie matunda, lakini kitakachokupa thawabu ni uzao wa tumbo. Hao watoto umewekezaje katika hali ya kuombea ili tuone matokeo mazuri? Wakati mwingine najiulizaga, Mungu umenipa watoto wa kike, wataolewa na nani? Ndio kasema yanihusu kwa sababu sina watoto wa kiume, lakini unao wa kike, wataenda kuolewa kwa nani? Una watoto wa kiume, watamuoa nani kama watoto wa kike wameanza kujisanga wenyewe? Lakini hayo yote ikiwa Mungu anayapitisha tuyaone kama wanawake. Mbingu zinatafuta mwanamke atakayesema, Baba, ninasimama mahali palipobomoka. Tutoke kwenye hali ya huzuni. Hivi ambavyo vinakupa huzuni, vinavyokuchelewesha, wala hata Mungu hangaiki navyo. Hakuna siku Mungu atakuja kwanza kukuuliza, siku ile ulikuwa umekwazika ndio maana ukuomba. Hana hizo habari. Atakuuliza, nilipokuweka pale ulifanya nini? Ndio maana Esther aliulizwa, nani angelijua ya kwamba ukujia ufalme nyakati kama hizi? Alipojijua akasema, funga na mniombee mimi. Hebu tuende mbele za Bwana wanawake, tumwambie Baba, tunaomba uturehemu. Haya yote yaliyopita ni sisi, kwa sababu sisi umetuweka kama walinzi, na haya yamepita tukiwa wapi? Tulikuwa na huzuni, tulikuwa na uchungu, tulikuwa na maumivu. Hatukukaa hapo kwenye nafasi vikapita. Ukiwa na mali zako, una benki, una nini, utatafuta mlinzi umweke getini na mwenye silaha kubwa. Mwanamke umepewa silaha za kila aina hapo ulipo, lakini kitakapopita kitu chochote, mwenye mali akaingia ndani akakuta zile mali zimeibwa, hataanza kutafuta mwizi wa kwanza atakayekamatwa ni wewe. Mwanamke tumewekwa kama walinzi. Baba anapoangalia akaona watoto wetu wameshabadilishwa na majina, anaanza kutuuliza sisi walinzi tuliowekwa kwenye limbo. Lakini sisi tutaanza kujitetea, Baba, ni kwa sababu ya huzuni, ni kwa sababu ya uchungu, ni kwa sababu ya ile hali tuliyokuwa tunapitia. Sio hivyo, hayo unayoyapitia ni ya kwako, yeye hayahusu. Esther alijieleza na siku 30 sijaenda kwa mfalme. Akamwambia hayo sisi hayatuhusu. Tunataka kujua kusudi la Bwana la kukuweka hapo. Inua mkono wako. Inua mkono kwa Bwana, mwanamke mwenzangu. Wewe unaweza ukajitetea Mungu. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako. Ninaomba tu, ninaomba rehema. Nakuja kwako Bwana, maana imeandikwa, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana Yesu, nimepungukiwa na utukufu wako. Maana uliponiweka sikusimama sawa sawa. Hayo yote unayoyaona yakapata uhalali. Leo hii Bwana, ninatubu na kurejea ili dhambi zangu zifutwe, zije nyakati mpya. Mimi Bwana, ninasimama mbele zako nikiwa na damu ya Yesu. Maana umesema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema, ile nafasi uliyotuitia kwa jina la Yesu. Mahali popote uliponiweka nikuzalie matunda. Maana umesema sio sisi tuliokuchagua, ni wewe Bwana umetuchagua, umetuweka tukuzalie matunda, na hayo matunda yapate kukaa hapa Kisumu. Umetuweka wewe kwenye mitaa yetu, umetuweka wewe kwenye familia zetu, umetuweka wewe tunapofanyia kazi, umetuweka wewe ili tukuzalie matunda. Baba, siku ya leo naomba rehema zako, naomba msaada wako. Kitu chochote kilichonifanya niwe na huzuni, niwe na uchungu, kilicho Yesu, roho yoyote inayonichelewesha, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Haya Baba, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, chochote ambacho kimekuwa sababu mimi kuchelewa, kinachonikwamisha, kinachonichelewesha, Baba, katika jina la Yesu Kristo anaanza itajamaa. Watoto wako wa Kisungu tuko mbele zako Bwana. Ninakusije Baba katika jina la Yesu. Ikiwa kuna chochote ambacho kimeachilia roho ya huzuni ndani mwetu, kimekuwa sababu ya sisi kuchelewa, kimekuwa sababu sisi hatuzai matunda, kimekuwa sababu sisi tukwame, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, Baba, tunakusihi katikati ya gazabu, ingilia kati na uturehemu, tuondolee Bwana roho ya uchungu, roho ya maumivu, roho ya uchungu, roho ya maumivu, toka
mbinguni. Tuende mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya watoto ambao Mungu ametupa. Ambie watoto wetu, Biblia inatuambia watoto wetu watakuwa sifa duniani. Yaani kataa kwamba watoto wako watakuwa na sifa mbaya, watakuwa na sifa njema. Watoto wako hawatakuwa pango la wanyang'anyi. Watoto wako hawatabadilika majina. Nenda mbele za Bwana, omba watoto wako na wajua majina, itakuwa majina kabisa. Msemeshe hapa alipo popote. Hata kama ishaoa, muombee. Mama yangu alinitolea sadaka akafa kesho yake kwa sababu anatolea sadaka tukiwa watu wazima hivi tulivyo, lakini hakuweza kutuombea na kutolea sadaka. Omba kwa ajili ya watoto wako hata kama wameshaoa na kuolewa. Wao watate mbele za Bwana au kuzalia kuzimu wala jana. Watoto wetu ni
Wote tumpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Amen. Wanawake ambao mnapenda maombi hasa kwa habari ya wanandoa, ukipenda baadaye tuonane. Kuna haya ni maombi zaidi ya 100. Omba ni maombi ya kimkakati kwa ajili ya ndoa yako na familia yako kwa ujumla, na Mungu wa mbinguni atubariki. Ni shilingi 10,000. Asante. Wimbo namba 80. Naomba baba usiondoke tafadhali. Mtumishi wa Bwana Lydia, chukua kipande cha keki uweze kumpa pia wako. Rafiki yangu mtumishi mwenzangu ananishawishi nichukulie kwa Bwana naye. Asante sana. Mama Mwangajiro tafadhali, na mzee Mwangajiro waende. Nitamlisha Mama Mwangajiro kwa shilingi 20,000. Wakati tunaendelea na zoezi hili, naomba nikumbushe, baada ya ibada tunaye msaikolojia Dr. kutoka Mwimbili atazungumza na wanawake. Naposema wanawake, waliolewa, waliopo, hawajaolewa, mabinti wako kwenye kundi la wanawake. Asante sana. Kabisa kwa shilingi 20,000. Asante sana. Amen. Basi naomba niwaruhusu sasa viongozi wa wanawake, twende sasa chapchap. Twende mama. Kuna wengine walikuwa